TV1 Rescue. Una kanga Mike. Kuko kiltire wazungu, kuko kiltire weus. Kuna kiltire wa Yahudi, kuna kiltire wa Yunani. Sasa huko anakuambia dini yetu ni Yesu na Yesu anafuata njia. Nikupe kwenye Mungu anasema kwa sababu Waebrania 1:8 nani anasema? Utavaa ile kofia ya kitani. Na kofia ndio hii Yesu anasema utavaa kofia ya kitani. Hayo! Hii kofia. Hayo! Hii kofia na kanzu. Ndio mavazi. Ehe! Matakatifu. TV1. Nisikia huu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سنبودي كونكم همدي الله سبحانه وتعالى ناكم تكيا زيادة رحمة أمان من ذلك ينقص أمة متكف ودرجة مبنيت فرحيت كبيرتشت نبي محمد sallallahu alayhi wa sallam pamoja na watu nyumbani mwake na masaba zake na waislamu wote watakojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya kiyama allahumma amin. Naam ndugu zangu katika imani, nianze tu kusema kwanza samahani katika wale ambao walikuwa wanatufuata kwenye mtandao wa debate mimi pamoja na bwana Chaka. Ilikuwa tukutane tuzungumze naye kwa pamoja, lakini pametokea shida ya mtandao kidogo. Nikaona kwa sababu kuna baadhi ya mambo nilikuwa nimeyasikia kwake na kuwa mada ilikuwa imezungumzia Qur'ani na Biblia ni kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nikaona kwamba ni vema katika yale machache niliyonukuu kwake niweze kuwafikishia nayo na niweze kutengeneza kile ambacho alikuwa nadhani kwamba kitampa hoja ya kutetea kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Lakini watazamaji waliomwanza kumsikia toka mwanzo mpaka pale ambako atakuwa mitua, hakuna aya aliyoitoa katika Biblia inosema kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Hakuna hiyo aya. Na mimi naamini kwamba na nyinyi hamjaupata andiko hilo la kusema kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Lakini kwa sababu yeye ni Mkristo ametengeneza hoja kwa kudhania kwamba Biblia ni maana ya Taurati, Zaburi na Injili. Hapana. Kuna Taurati ni kitabu ambacho amepewa Nabii Musa na kuna Zaburi kitabu ambacho amepewa Nabii Daudi na kuna Injili kitabu ambacho anapewa Nabii Isa ama Bwana Yesu na kitabu kingine kinaitwa Al-Qur'anil Karim kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Licha nilimsikia kwamba anasema ndani ya Qur'ani kwamba hamna ayo inasema kwamba Qur'ani ni tukufu au ni takatifu. Kwa hiyo nitalizungumzia mbeleni huko, lakini kwanza nianze kuwapa unondo na utamu wa mada yetu. Ukiona hapa mimi na Qur'ani kweli inaandikwa, unavyoangalia inaandikwa Al-Qur'anil Karim. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwenye jalada yameandikwa Qur'ani kwenye jalada na katika aya Mwenyezi Mungu ameitaja Qur'ani kwamba hii Qur'ani ni yenye baraka ndani ya Qur'ani 6:155. Baada of billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe. Jambo la kwanza, Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ni kitabu ambacho kimekuja ndani yake kina baraka. Na aliyepewa hii kitabu ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama isemavyo Qur'ani 6:92. Sikilizeni baada ya kumlani shaytan, tukianza kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasema hivi: na hii Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia. Na ili uwaonye watu wa mama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake, ndio maana tumekiteremsha.
na wale wanaoamini akhera hukisadiki nao huziangalia vizuri sala zao. Kwa hiyo Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuthibitisha kwamba hii Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu na ni kitabu ambacho kina baraka, kinakuja kuonya kuanzia watu wa mji wa Maka, baada mji wa Maka na ulimwengu wote mzima, kwa sababu ndivyo ilivyokuja hii Qur'ani. Na ni kusema kwamba kwa mjibu wa aya fupi hizi mbili nazozitoa zinanitosheleza mimi kutangaza kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ili nikamilishe haya maneno niliyosema katika Suratul Furqan, ni sura ambayo imeteremka, ni sura ya Qur'ani, ndio maana inaitwa Furqan, yani Qur'ani. Ni sura ya 25 aya ya kwanza, baada ya billahi na shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alafu mtaniambia wapi bwana Chaka naye katoa aya ambayo imezungumzia kwamba Biblia kitabu cha Mungu. Inasema hivi, tunaanza aya ya kwanza. Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa ulimwengu wote. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye ambaye analeta kwanza baraka. Yule Mwenyezi Mungu aliyeleta baraka kaiteremsha Qur'ani kwa mja wake. Kwa hiyo aliyeteremsha Qur'ani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila nilivyomsikia bwana Chaka anazungumza kwamba katika kisa alichokisema Aisha radhiallahu anha ya kwamba ziko kurasa za Qur'ani, karatasi ambazo zilikuwa chini ya kitanda chake, na hizo karatasi yaonekana kuliingia mnyama ambao umekula hizo karatasi za Qur'ani. Swali, mada ni Qur'ani baadhi ya karatasi kuliwa, au mada ni Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kama karatasi hazipo, haijakuwa sababu ya kwamba yale maneno hayakuwa ya Mungu. Kwa sababu hata kitabu ambacho tunacho hapa ni kama vile unaona hii jalada imeshakatika, au karatasi ile nyingine ikatike. Atakayekuja kujiazima hii Qur'ani pengine akakosa baadhi ya page zenye hazimo ndani ya Qur'ani. Je, hiyo kukosekana na page ndio inoifanya kitabu kisiwe cha Mungu? Lakini kuna maneno ambayo Yesu amesema katika Yohana 21 Yohana anasema kwamba kuna mambo mengine mengi ambayo aliyasema Yesu ambayo hayakutajwa katika kitabu hiki. Hii ndio tunasema upungufu. Yako maneno aliyoyataja Yesu lakini hayakuandikwa. Lakini ile ambayo unasema kwamba ilikuwa chini ya kitanda ambayo Aisha alikuwa ameyahifadhi, kwanza ilionekana kwamba imezungumzwa na watu wameisikia. Ubovu wa bahati haikuweka kwenye masahafu haya kama anavyomsikia bwana Ndacha. Sasa bwana Chaka, sasa kama yeye aliona hizo karatasi, maana kwanza ile maneno yote yaliyotoka ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini ya kwa Yesu, yale aliyosema Yesu hayakuandikwa, hayakuwekwa kwenye kitabu, lakini kule umetoa kwamba zilikuwa kwenye kurasa, licha kupotea kwanza zipo. Ukatoa hoja nyingine nilivyokusikiliza, ukasema kwamba Suratu Bakara na Al-Ahzab ni sura ambazo zilikuwa na urefu mmoja peke yake. Lakini mimi nitakuomba hadithi hiyo ambayo uliitoa uiposti mwanzo mpaka mwisho, maana hadithi hiyo inazungumziwa katika maana mbili. Ila mimi katika maana nikakupeleka kwenye maana ya pili, musnadi wa hadithi, naamini kwamba hutojitoa hapo. Lakini nilitaka nikuulize swali. Najua kwamba hii video utaipata, na mimi naamini kwamba utatafuta namna gani ya kutaka kuyakosoa haya maneno. Lakini swali langu liko hapa, kati ya Bakara na Al-Ahzab ni sura gani imeteremka mbele? Kwa sababu Bakara tunajua kwamba ilikuwa inateremka sehemu kwa sehemu kama ada ya Qur'ani ilivyokuwa inateremka. Na kuna aya ambayo iliteremka mwisho lakini imewekwa kwenye sura tu Bakara. Wewe huwezi ukayajua. Ungetuuliza kwa nini aya hiyo iliteremka mwisho imewekwa katika sura tu Bakara, wakati sura tu Bakara sio sura ya mwisho kuteremka. Lakini aya hiyo imewekwa kwenye sura tu Bakara na ndio aya ya mwisho. Sasa utusaidie, kama kweli unajua Qur'ani umeisoma bila tarjama, utuambie vipi
Bakara na Al-Ahzab ni sura gani ambayo imeteremka kabla ya nyingine? Na wakati mama Aisha, umu Aisha, alisema kwamba Al-Ahzab na Bakari ilikuwa na urefu moja, alisema ni wakati gani? Alisema ni wakati Bakari imemalizika kuteremka, au alisema kabla Bakara kuteremka kumalizika? Kwa hiyo inabidi uwe mkweli katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mpaka hapo bado hujatoa aya yote ambayo inaonyesha kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Nitakusaidia mimi, nafanya sawa na expose tulivyokuwa tumekubaliana mimi na wewe kwa dakika zangu 20. Nikimaliza dakika zangu 20 nitakuwa nimekomea hapo, ili ni kuachia nafasi ya kutafuta namna gani ya kuyarejelea haya maneno yangu. Pale ambapo nitakuwa nimepatia, basi niunge mkono ndugu yangu, na pale ambako kusikia, basi niulize. Halafu ulichotaka kusingizia ni historia ya kupatikana Biblia. Katika watafiti wote hakuna ambaye amenukuu kwamba kuna aya ndani ya Biblia iliyotajwa kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Nikasema kwamba katika video yangu ya kwanza kwamba Qur'ani imekuja kukamilika mnamo mwaka wa 611 AD, karne ya 7. Biblia imekuja kupatikana, neno Biblia, mnamo mwaka 1582 likapatikana neno Biblia. Kwa hiyo ni sumu mtu kusema kwamba Biblia imeitangulia Qur'ani. Lakini tunajua kwamba kitabu kilichotangulia Qur'ani ni Taurati, Zaburi na Injili. Na hiyo Taurati imegawanyika katika mafungo mawili. Kuna watu walioamini Taurati sawa na vile Mungu alivyokuwa ameiteremsha, na kundi la pili walikataa Taurati, wakaenda wanabadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma katika Qur'ani 6 na Qur'ani 2:79, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Msikilizeni Mwenyezi Mungu anavyotuambia ndani ya Qur'ani 2:79, nasema basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya kiulimwengu, basi ole wao kwa yale wanaoyaandika kwa mikono yao wakasingizia kuwa ni ya Mungu, na ole wao kwa yale wanaoyachuma. Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, yanatuelekeza kunako maana au watu kutujulisha, watu ambao walitunga kitabu kwa mikono yao alafu wakadai kwamba kitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana walijiandikia kitabu wakadai kwamba hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtafungua katika Biblia ni watafutia hao ambao walitunga vitabu wakaviandika hapa, na aina mbili tofauti ya mavitabu hapa, na kitabu ambacho inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hiki ni kitabu cha watemwe de Jehova. Na vile vile na vitabu viko vingi hapa, kwa hiyo nitaenda nasoma kitabu kimoja kimoja, alafu tuangalie yale ambayo ndugu yetu alikuwa anayakusudia. Katika kitabu cha Luka 1:1, sikizeni hii kitabu kinavyosema hapa. Inaanza kwamba mtungaji hali ya injili na yaliomo. Kwa hiyo hii ni maneno ya mtungaji. Nasoma andiko sasa. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofile mtukufu. Kwa hiyo Bwana Luka anatuambia kwamba katika yale habari waliohadithiwa, maneno walioelezewa, maki zilikuwa ni hadithi walizoelezewa, basi akajifanyia utafiti wa mambo hayo kuona kama mambo hayo ndivyo yalivyo, akaandika kwa kutunga, akatumia neno kajitungia mwenyewe kwa kumwandikia Teofile. Mungu ndani ya Qur'ani, Allah anatuambia kwamba adhabu kali itawathibitikia wale ambao wameandika vitabu kwa mikono yao, kisha wakasingizia kwamba hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunampata mtu wa kwanza ambaye ameandika kitabu
na akakitunga kwa mikono yake ni Bwana Luka. Luka kajitungia kitabu. Na kitabu cha Luka Wakristo wanatangaza kwamba haya yaliyomo ndani ni maneno ya Mungu. Ushahidi wa kwanza Qur'ani ilivyotabiri kwamba watu wanavyoandika kwa mikono yao wakadai kwamba ni maneno ya Mungu yanakamilika kwenye kitabu cha Luka. Jambo jingine katika Qur'ani 6:92 Qur'ani nitaanza 91 baada ya bidaihi na shetani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelekeza maneno matukufu. Anasema hivi: na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inayotakikana, inayotakiwa kumheshimu. Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote, walisema maneno haya wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Sema, ni nani alikiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu? Mlichokifanya juzu juzu zenye vile mnavyotaka vidhihirike, mkadhihirisha, na yaliomo mengi mkayaficha, na mmefundishwa sasa katika hii Qur'ani msioyajua nyinyi wala baba zenu. Sema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani na hivyo vingine, kisha waache wacheze katika porojo lao. Kwa hiyo ndani ya hii maneno ya Qur'ani kuna pointi mbili au tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambia kwamba cha kwanza, Mayahudi walikuwa hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Heshima walipoteza ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mayahudi walikuwa wanayapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote kwa binadamu. Pili, wakajifanyia kitabu, wakakigawa majuzu majuzu. Kitabu gani hicho ambacho kimegawanyika majuzu majuzu? Nabii Musa amepewa kitabu kinachoitwa Taurati. Lakini baada ya Nabii Musa kufa, Wayahudi wenyewe waliona kwamba wajiandikie kitabu kingine kipya ambacho kilikuwa kinaitwa TNK au Tanakh. Kitabu hicho kina mafungo matatu. TNK, maneno matatu. Mwenyezi Mungu anatuabiria ndani ya Qur'ani kwamba anatueleza kwamba kuna watu wale Mayahudi waligawanya kitabu cha Mwenyezi Mungu wakakifanya majuzu majuzu. Nani te manake ni Tora, en nebium, ka ketubium, ni maneno ambao Wayahudi walikuwa nayo. Lakini kaja kuonekana na hicho kitabu walichokuwa nacho Mayahudi wale waliokufuru maneno ya Mwenyezi Mungu katika mwaka wa 365 wakati wa Iskandaria nchini Egypta, walikuwa wametawaliwa tena na Egyptian ama wa Misri, wakapoteza lugha yao na kitabu chao kabla Bwana Yesu hajaja duniani. Waliazimia kuandika kitabu kingine ili wapate basi referensi ya kumbukumbu ya maneno ya Mungu. Wakaandika kitabu ambacho kinaitwa Septuaginta, Bible de Septante. Hicho kitabu ni kitabu ambacho waliandika Wagiriki 70. Na kitabu hapa ambacho kinaitwa Biblia inasema, maana nimeandaa mada hii ili bwana Chaka apate kunifuata vizuri, ndio uone maneno ambayo Qur'ani imezungumzia na yale unayosema, ujue ni nani ambaye amepatia, ni nani anayekosea. Katika kitabu hiki nafungua kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Tukumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, anatuambia kwamba waligawa Taurati, waligawa yale maneno waliopewa, maana Wayahudi walipewa Taurati. Mungu anatuambia kwamba yale maneno waliopewa waligawa juzu juzu, naanza juzu ya kwanza, waliigawa mpaka Wagiriki na Wakristo nao wakafanya kazi hiyo. Inasema hivi, nafungua katika kitabu cha Mwanzo, inaanza kitabu cha Mwanzo. Nadhani mtazamaji unatizama hapa vilivyo, unaangalia namna gani maneno yanavyoandikwa hapo. Kwa hiyo nitakamatia picha, nitakusukumia hapo, utaangalia namna gani yanavyoandikwa. Inasema hivi, neno Pentatuki. Kiebrania ni lugha ya taifa la Israeli na ndiyo lugha ya asili ya Agano la Kale. Wakati wa karne ya tatu kabla ya Kristo, maandiko haya ya Agano la Kale ya Kiebrania yalitafsiriwa katika lugha ya Kiyunani. Tafsiri yake ilijulikana kwa jina la Septuaginta.
kwa kifupi inaandikwa LXX. Kutokana na wataalamu sabini waliofanya tafsiri hiyo, kutokana na tafsiri hiyo tulipata neno Pentatuki ilikuwa na jina la vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Kiunani penta maana yake tano, teuchos yani kitabu. Hapo awali vitabu vitano vilikuwa kitabu kimoja tu. Unaona? Awali kitabu walichopewa Wayahudi kilikuwa ni kitabu kimoja. Lakini ikaja kuonekana Wagiriki walipopewa maandiko haya kuweza kuyaandika, kuyatoa katika maneno ya Kiebrania, waliyafanya kuwa vitabu vitano. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale watu ambao hawakumheshimu Mwenyezi Mungu walibadili maneno yake na wakafanya kitabu walichokipewa kitabu kimoja wakayagawa majuzu majuzu. Tunapata ndo hawa ambao Wagiriki walioandika maneno haya wakadai kwamba imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kizaazaa sasa wao wenyewe wakajiradi katika vitabu vyao. Na kitabu hapa cha Wakristo ambacho kinasema hivi. Inasema hivi. Liko neno nasoma kwenye dibaji katika Biblia ya nani? Biblia de Jerusalem, na yako tena katika maneno ya New Living Version. Inasema hivi. Liko neno moja ambalo linahitajika maelezo maalum. Wasomaji waliozoea kitabu cha Maagano Mapya cha Timvita wataona neno hili amin limetumiwa badala ya ni kweli. Katika mwanzo wa maneno mengine ya Bwana wetu, amin ni neno lililotumiwa kwanza na Wayahudi, mwisho wa sala na mwisho wa habari, tazama Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, Mambo ya Nyakati, sijui na mengineo, ilisemwa ni amina. Katika hiyo lugha ya la Kiaramia aliyoitumia yeye katika mwanzo wa maneno ilipata ili apate kuonyesha wazi ya kwamba hayo atakayo kuyasema ni kweli tu, ni kweli tupu. Tafadhali mkumbuke kwamba maelfu ya Wakristo wa Afrika katika nchi mbalimbali wamejua tangu hapo matumizi ya neno hili amin, kwa sababu limetumiwa kwa miaka mingi katika tafsiri ya Kiunguja. Na hapo wanaonyesha kwamba yalianza kutolewa baadhi ya maelezo ambao Wakristo walitegemea kuweza kuyafanya ili Wakristo wapate kuelewa na maana ya Biblia. Sasa kazi hii ambao walikuwa wanaifanya Wakristo, ndio nataka waangalie, watuambie hapa kwamba kuna neno ambalo linabidi kufanyiziwa kazi, ambalo ni neno Mungu. Ambalo ni neno Mungu. Wanasema kwamba itakapopigwa chapa hii patakuwa na maelezo mengine maalum, kama vile neno Mungu. Ilikuwa imefikiriwa kwamba aitwe Jehova au Mungu Mwenyezi. Hii inakuwa ni maneno ya watu kufikiria, sio tena maneno ya Mungu. Ni watu ndo wanaanza kuwaza jina la Mungu wakati litakapopigwa chapa la mpya neno hili itwe Mungu au Yehova au nani. Kwa kuonyesha kwamba maneno haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kwamba ndugu ambaye alikuwa ametoa mada yake Bwana Mwalimu Chaka aelewe kwamba yale maelezo aliyatoa juu ya Qur'ani haijathibitisha kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu. Ni mfano hivi, Qur'ani Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba wale Mayahudi walikuwa wanayatoa yale wasioyataka wanatia wanaoyataka. Maana walienda wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika kitabu cha Yeremia 8:8 inasema hivi. Kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 8. Mwasemaje, sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Kwa hiyo kalamu ya uongo ya waandishi
imeifanya Torati kuwa uongo. Yani hiyo Torati aliyopewa Musa ndio tukasema kwamba ikaje katengenezwa kitabu kingine ambacho Wayahudi walijifanyia hayo. Ila nilisikia alitoa hadithi kwamba Mayahudi walikuja kwa mtume wakamuliza habari ya zina. Mtu alioa akafanya zina, mtume akasema ulizeni katika Taurati yao, someni Taurati inavyosema. Maana kuonyesha kwamba Taurati ilikuwa ipo. Taurati originali ilikuwa baadhi ya watu katika vitu wale waliosoma Taurati, lakini wako wale wengine Wayahudi ambao waliipinga Taurati. Hata ukisoma katika kitabu cha Makabao wa kwanza 1:50 inaonyesha kwamba maneno ya sheria yalienda yanafichwa katika majumba ya wafalme, katika majumba ya watawala, ili kutaka watu wasielewe katika maneno ya sheria namna gani Mungu alivyokuwa na hukumu taifa lake. Na ndio maana aya ya Qur'ani 5:45-44 Mwenyezi Mungu alianza kusema kwamba watu wa Taurati wahukumu kupitia Taurati yao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu wakati mtume alipewa hiyo swali alijua kwamba sheria ya Taurati ilikuwa imeshaandikwa. Ziko baadhi ya maneno ambao Wayahudi walikuwa wameyafuta na kuna zile ambazo hawakuyafuta. Maana Mungu akusema kwamba Taurati yote waliifuta, lakini Mungu akasema kwamba walitoa yale wasiyoyataka wakatia yale wanaoyataka. Walienda wakabadilisha maneno ya Mungu, maana waenda wanapunguza hiki wanatia hiki. Sasa ndio maana mtume akawaambia kwamba basi angalieni kwenye Taurati yenu, kwa sababu Mungu alishasema kwamba wahukumiwe sawa na Taurati. Hawakujua kwamba hiyo sheria ni sheria ambayo mtume atapewa. Hii ndio ilikuwa kizazaa kwa Wayahudi. Lakini sema kwamba ndugu yangu bwana Chaka, mwalimu Chaka, ni kuachie nafasi nisiende muda mrefu, kwa sababu najua kwamba ukipata clip yangu hii inaweza ikakusaidia tena kuweza kufanya research na maneno yale ya kusema kwamba mimi bado sijasoma kwenye clip ya kwanza. Nilisikia ni kawaida ambayo tunasema adversaire hawage na mkubali mwenzake kabisa. Hata kwamba nitakuwa nimekuambia ukweli, wewe lazima uthibitishe kwamba mimi sijafanyaje, mimi sijasoma. Unaweza ukasema hiyo na una haki upande wako, kwa sababu mimi sijasoma Ukristo. Unaweza ukawa na haki ya kusema kwamba sijasoma, maana wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Kama vile mimi nasema wewe bado hujasoma kwa sababu Uislamu haujui na Qur'ani bado hujaijua. Na ukiacha kusumbua sana, nitakuomba kwa kama ushauri, mimi kama vile mdogo wako, ndugu yako katika Adam ila imani tofauti, nitakuomba kusoma vitabu vingi, sio ndio kuwa na elimu nyingi. Maana kuna wengi waliosoma lakini hawakupata ufahamu. Ndio maana Uislamu tunaambiwa kwenye dua tunaomba Mwenyezi Mungu atupe elimu na ufahamu, kwa sababu elimu bila ufahamu nayo inakuwa ni bure. Kama vile kusoma bila kuwa na ufahamu nako ni bure. Unaweza ukasoma kitu lakini ukajikoroga mwenyewe ukashindwa kukielewesha watu. Ndio maana nitakuomba ndugu yangu, pambana, umrudilie Mungu, soma kinachoandikwa na ufasiri kile unachokielewa, lakini usiwapotezee watu muda na kuwadanganyia watu kile ambacho Mungu hajasema. Hakuna aya ambayo imekataa kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Anatuambia dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongofu kwa umchao Mwenyezi Mungu. Ni uongofu kwa umchao Mwenyezi Mungu. Yani wewe ukipinga Qur'ani, moja kwa moja utabiri wa Mwenyezi Mungu unakuwa umekamilika. Anaposema kwamba ni uongofu kwa wamchao, hapana kwa wamuasi, wenye kumuasi Mungu. Kwa ukimuasi Mungu, Qur'ani haitokuongoza na hutoijua. Lakini ukiongoka, Qur'ani itakufaa, itakuongoza ukiwa wewe ni mcha Mungu. Allahu a'lam wa bila tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.